Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Wewe una huruma na mimi. Unajua kabisa mimi na ujauzito wako alafu unanifanyia hivi. Mimba. Kwani mimba ni mchezo? Marco, huyu sio mwanamke. Wewe Antoni, hebu naomba urudi hapa alafu nisikilize. Mama, mtafute mtu yote mweleze kuhusu nichokushauri, alafu mwambie kuhusu shauri lako. Alafu naomba upime. Dada tuelewane, mimi si chizi wala punguani. Nimemwona mke wangu kwa macho yangu mawili akiingia humu ndani. Mako umenifanyia nini? Umekosea nini Mako? No, umekosea nini? Mako. Naomba mpeleke mwenzio ndani. Eh? Njozi yangu nasubiri utimie ni. Njozi. Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.